Bro, Eh? ni aje, ebu kimbia ni kuoneshe kitu fulani hapa, iko fiti mbaya. Brother, ebu cheki pale. Okoko na kitambi utawezana. Utawezana. Alafu. Na we ni kuulize, ukoshua kikupe utawezana, ama ni panganga tu ya mta. Yes, I have an interest. Napenda machali wako na swaga, okay. Nikicheki fashion yako hapana. Kau ya melenga story yako, kuna demo alifanya challenge ya hiyo ngoma. Mtoto anatingiza kiuno, hebu angalia. Nikikupea utawezana. Utawezana. Uyo mrembo tena, anajiweza, sikia vile alikoshu ni wanaume. So a lot of you will find this very petty, but I don't care, I'm gonna say it anyway, because to me, it's a really serious thing, like, I don't like it. Please, stop giving out my numbers to strangers without my consent. This goes to my WhatsApp people, don't! Na kupima sana umekuja juzi na uko na mdomo. Watu kama watu nawaambia aje DJ Shiti. Kwenda huko. Nikuwa famous mtanitafuta ni nini? Kwenda. Na uigiza Dolly.